Unajua waziri wa barabara pia yeye ndio waziri wa mambo ya angani. Unaweza kutufungia barabara. Na mimi kwa ile government nipea ile kitu naweza kufunga ni kiosk peke yake. So ndio nisifungue barabara na sifungue hewa. Wacha nimwalike waziri wa barabara Mheshimiwa Onesmus Kipchumba Murkomen asalimie watu wako. Your Excellency the President, Your Excellency the First Lady, Mr. Guru and his family, my colleagues who are here and all leaders who are here, na wananchi tukufu amjambo, Bwana asifiwe. Moses uja, you have ambushed me kwa sababu bado sijajua vizuri kwa upande huu tunaongea namna gani. Wewe ni kama wewe bado unaongea kama vile tulikuwa upande ule mwingine. Your Excellency nimefurahi sana kuja sehemu hii na bwana.